Sahi, kutegemea mwana siasa, hiyo ni kitu ya ujinga. Na si itawai kubali mimi. Hata mimi, unajua? Unaona exhauster? Zimepanda, zimeshoot. Na ndivyo nikwambia. Kama tu ndege. Hapana, nyuki, ikiweza kukuta hapa, unaweza fanya aje. Sinaita dogi? Hapana. Kiateka, alikuwa amesema maji itakuja. Kwa mama wakachota yote, ikaisha. Sasa hapo. Ikaisha kwa waterfall. Siniyo karau, anafaa ondolewa kwa hiyo barabara. Anikasema hiyo mama. Atikia wakati na anaitisha 50. Hiyo hata ndio ilifanya niuze hiki kiatu yangu nini 50 by 100. Hapana. Juu hakuna venye mtu anaweza weka ati ufa volume kubwa ati na masikio haita nini ifanye kazi. Na sasa hizo unakatakata manyasi. Eh. Sasa unaona? Sasa hii ni aidha tuambiwe kama school fees tutalipa ama ni unga tutatafuta pesa ya unga. Huyo makanga, huyo makanga alikataa na change yangu. Zile posts za nini za Facebook? Hapana. Juu hakuna venye tunaweza pewa kazi au tunaambiwa ati ni vijana mtaani. Na nikakwambia uokoke. Si mimi niliuza maziwa. Niliuza maziwa. Ala. Kwa exhauster. Hapana. Huyo pastor anafaa atolewe kwa hiyo kanisa. Juu hakuna venye anaweza tunyanyasa. Juu hata ndege haifanyagi hivi na hiyo bruka. Naenda straight. Hivi ina overtake mawili. Sasa kisema ati watu wa Nduthi watoe sadaka. Ndege ina overtake mawili. Hiyo ni nini? Watu wa Nduthi wanafaa waangaliwe. Yaani na huko umeniambia ati bibi yako kona mimba. Singekuja. Sasa singekuambia juu pia wewe ulikuwa nayo. Nilikwambia mara ya 9. Lazima itafutiwe roli kubwa. Sasa hiyo ni nini mlikuwa mmeleta hapo ati pick up? Nayo chumvi venye ilipita. Si ilikuwa imepanda. Ai. Si lazima ungeenda. Niko sure. Samaki ndio ingetumika hapo. Sasa spinach ni nini? Tulipiga brakes. Ndio bado tulipiga brakes na meli. Ndio ile meli. Tukapiga brakes hivi tukapanda bam. Ikienda hivi, mngeita principal, akuje, aita mkutano, address hiyo issue. Na nilikuwa na hiyo huzuni, wakaona ni kama mimi, rafiki yangu akaibiwa shamba. Kwani huku zama kwa news? Tukapata shimo, shamba ime? Siniliona hivyo. Shimo imeenda. Na nilikuwa nimesema, lazima ningepiga nduru. Juu, hakuna venye ungeona mtu anaumizwa, alafu katai kuongea. Oh, wakati ulitoa maini kwa fridge. Siye ilikuwa makosa yako. No. Ungekuja hapa uniambie, uniite bogo. Niamini niitike. Kuja nikopeshe 200 niende niangalie bibi yangu maternity. Mimi sikufanya CBC. Ai, si alikuwa na Emina. Ungeniambia bibi yako akona mimba. Sasa singekuja jana. Niyo karao anafaa uondolewe. Anatukuza pesa sana. Na nikakwambia. Ukiona ni kama mimi ni mjinga sana. Nikaendea exhauster.